Assalamu alaikum, karibuni tena jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya fajitas za nyama ya ng'ombe. Na naanza kutengeneza mchanganyiko hapo. Nimetumia brown sugar kijiko kimoja kikubwa, nusu kijiko cha pilipili kavu na kijiko kimoja kikubwa cha bizari ya uzile, yani bizari nzima. Lakini sikuisaga kama unga, nimesaga kidogo tu, na mafuta ya halizeti kiasi vijiko viwili vikubwa, na ndimu au limao vijiko viwili vikubwa pia, na kitunguu thom kijiko kimoja kidogo ambacho nimekisaga. Na pia tutatumia majani ya gilgilani, yani kotmiri au dania, yote ni kitu kimoja. Tutatia mchanganyiko huo kwenye hiyo nyama ya steak kiasi grams 500. Na natumia nyama ya steak kwa sababu ni laini na imekatwa vipande vyembamba na virefu kama hivyo. Tachanganya vizuri, tahakikisha kila kitu kimechanganyika sawa, na chumvi kiasi chako. Mimi napenda kutumia chumvi ya mawe ya sea salt ambayo kidogo imesagwa. Unaweza kutumia chumvi yote uliyokuwa nayo, na bila kusahau pilipili manga kiasi nusu kijiko hivi cha chai au ta zaidi kama utapenda. Afta changanya vizuri, utaweka huu mchanganyiko wa nyama kiasi dakika 15 au 20 kabla hujaanza kupika. Kwa hivyo hapo mimi natumia hili grill pan, unaweza kutumia hata frying pan kama unalo, sio lazima kama hili. Na hakikisha moto uwe mkali. Nyama kama hii inakuwa inapikwa kwenye moto mkali na kwa haraka ili isikauke, inakuwa inaiva kwa sababu ni nyama laini na imekatwa vipande vyembamba, kwa hivyo haina haja kupikwa muda mrefu. Kisha kuweka moto mkali kwa dakika 2, utapunguza kidogo kwa dakika 2 tena, halafu utageuza. Ukisha kugeuza pia utazidisha moto tena. Yani kwa jumla nimepika hii nyama kiasi dakika 7 hivi. Kama nilivyosema, hutaki kupika kwa muda mrefu, itakauka na itakuwa ngumu wakati wa kula. Unataka iwe moist ndani na iwe juicy, yani ina maji maji, ili upate zile ladha vizuri. Okay? Kisha kupika hapo, mimi nimepika kwa mafungu mawili kwa nyama nilokuwa nayo. Kwa hivyo hapo niko tayari kuondoa hii, alafu taendelea kupika nyama iliyobakia. Baada ya kumaliza nyama iliyobakia, sasa hivi napika mboga, na nimetumia kitunguu cheupe kikubwa kimoja, nimekikata kama hivyo. Alafu nimetengeneza mafuta kama yale ya mchanganyiko wa mwanzo wa marinade ambayo nilisahau kuacha. Mara nyingi wanasahau, natumia wote. Kwa hivyo nimetengeneza tena kidogo kuweka humo ili na mboga pia zipate ladha ladha. Alafu nimeka na pilipili mboga za rangi tatu. Utatumia rangi uliokuwa nazo. Mimi napenda vyakula zenye rangi nzuri kama hivi, vinakuwa vinavutia. Na mboga pia tepika kwa moto wa mkali kiasi hivi, kiasi dakika 3 hivi mpaka 4. Na kama mnavyoona hapo, hilo pan lilikuwa halikutosha, kwa hivyo imebidi tubadilishe. Nimetumia nyingine. Hilo nyingine ni pan ya kupikia pizza, lakini naiona ni ndogo sana, kwa hivyo mimi huonaitumia kwa kila kitu, yani kukangia vitu kama hivi, hata kupikia chapati mara nyingine huwa naitumia. Kwa hivyo kiasi dakika 3 au 4 hivi. Kama mnavyojua, mboga huwa hazipikwi kwa muda mrefu, ni kiasi tu. Kwa hivyo mboga zetu taeka na chumvi kidogo hapo, na kama unataka kuweka na pilipili manga pia unaweza kuweka. Na mboga zetu zitakuwa tayari, na unaweza kulia chakula hichi na hata wali. Nimeshawahi kuonyesha wali wa Kimexican, ule wa maharage, unaweza kutumia wali huo au mikate ya tortilla ambayo nimeshaonyesha video, nitakuwekeni link, na unaweza kula kama ni chakula cha mchana au chakula cha usiku. Kwa hivyo sahani yetu tayari hapo, tuna nyama, tuna mboga, tuna salad ya iceberg lettuce, na tuna guacamole, sour cream na hii mango salsa ambayo pia nimeshawahi kuonyesha katika video zilizopita, na mikate yetu iko hapo, imeshapashwa moto na imefunikwa. Kwa hivyo tuko tayari kuweka, kutengeneza fajita, mkate wa fajita. Taeka mboga kwanza, alafu taeka na nyama yako.
Naweza kutengeneza za kuku, nimeshae kuonyesha za kuku na nimeshae kuonyesha pia za kamba. Alafu tutaweka na ile pico di gallo, na pia tutaweka na salad. Na usisahau kubinya hiyo kengele ili usipitwe na mapishi mazuri kama hivi. Tutaweka na guacamole na sour cream kama unayo, kama utapenda. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na washukuru kwa supporti mnayonipa, na msisahau kupita description box kupata hivyo viungo nilivyotumia kwenye pishi hili. Asanteni sana.